Wangalizi, watukufu, wahishabakatil internetia, ntosa nasalam hoju ya hani. Mubasharatan ranzinda haruma wa mji wa ezi moroni hunu ngarim nikaoni ihawa jimla ivumao haruma ensi ya hatu bonyosi mdidungao na nyimjoka uridunga haruma ezi habari za hatu za Komor tosa na salam hoju ya hani. La plateforme multimédia et multiservice pour la promotion de la démocratie et de la bonne gouvernance au Comores vous présente Yehikaya Owakaya, les forces de la gendarmerie. Yahelesi Walanzuan Wakaya, Ndaona Mohamed Bakar, Ngwaona Inuyambao, règlement de compte, Baina Yahao. Na rais mzaman Ahmed Abdalla Mohamed Sambi na wende wa jiregle lakin na wa mlensi Ibrahima Inusanono ampe yake huri hauka kati na mashindano ndaina wandu ikao wakaya na hifadhi ya helesi walanzuan harma yezi ya Colonel Mohamed Bakar zinudo madai tumbi ikao mengoni mwizo za baharale jelehu la hezi habari za hatu za Komoro za hitarehi ya lelo tarehi sita ya mwezi wa Septembre mahazi huzili na wa 20 ye Komoro Telecom yangamiziwa ibewa obamna nyora ne mudiru jimla mzaman wa hayo bana Archimede vanulizambao kabati shawiri mafaka la uhi ye le shirika la Komor Telecom hauka zimvuzonti pia zinikiwa ye telma na miliari shenda na milioni majana maranda yende siwa pombono ni Archimede na ye daula ya Komor irendo hama wana ladu harmeluha ya kimanga ngarjo hamba ukaya irulewa dans la farine ye sirkal ya Azali ya Suman irulewa dans la farine yani ifanywa wana gula gula harma le suala lahe le shirka la Komor Telecom nekebas ba wa Komori walemewa uhusu voti zare wa mara hata ne harma wa mji wa ezi wa he Komor Orange de ya hisa ulo na wa umera Hassan Mohamed Halidi hahisa hakanti mera na yabo ndrabo hafu bo sirkal harma wamvao besha ya ukaya mkin ikebeti salam kaja johanza orangi de ya rume lakin iso manadamu ya nzao tili iso mungu ya nzao haisa hahansi ya ukaya ye orange wao duwa lavi mwani kuwa wa usukan waho omjiwa ezi moroni ha tabuhithi na voti za resheha mara nne za kamili mkama. Harma lesu alalin, kabati ndabu harma lesu alalin. Haunji ya harma, yezi habari za hatu za Komor, shabakatili interneti ya kaja paro mambiani ya ukaya na mkenti hama kahadodo mwishie. Shalelo ngarambao na muhime madar mwishilie wa mjarada wahe FGA, force de la gendarmerie d'Anjouan. Force de la gendarmerie d'Anjoua, inou de hifad, ya kaya rwawa, ya bali ya ye unuan ya he gendarmerie, ya he yezi ya Colonel Mohamed Bakar. Kartu haraya ya ukaya, ye sharia, sha randisa, ranzi doma hazi wizili nomeja, shaka shahanzi. Hifad, zahezisiwa zoziraru, kar jamba ukaya, Mohamed Bakar, kaja kana e fursa ya uhansi inyambao force interieur harma lesiwa lanzuan shabaka tele internet ya kaja zamba kari usisa wa Komor lesu alalin e yato wale kalima la ukaya ye force de la gendarmerie d'Anjouan ne sirkal ya hera isim zaman wa hele siwa mjijengo lanzuan Colonel Mohamed Bakar em Komor hauye mjen ya subuti ya oze ya lauza yamba ukaya ye sirkal
ya rais wa hele ya hele le siwa wa rais wa hele siwa la mjijengo la nzuani mzaman colonel Mohamed Bakar ne hifadhi ya hahe bimana de sirkali ya colonel Mohamed Bakar ne hifadhi ya hahe yuni ambao force de la gendarmerie d'Anjouan FGA yem komorindobi hau yem jenindobi ya subuti ya lauza yamba ukaya et sirkal ya colonel Mohamed Bakar no amzingiza ne hifadhi ya hahe wanuma rebel le su ala ilonga muzi so haini mwana mkomoro zibahi nilijibu nambe ukaya ye mru mkomoro haumjeni ya subuti yamba ukaya ye sirkal ya mheshimiwa rais mzaman wa helesi wa mjijengo la Nzuan colonel Mohamed Bakar ye sirkal ya hahe na Mohamed Bakar ne hifadhi ya hahe Mohamed Bakar bimana yode FGA endobi ye mru ya to wale kalima lauka e sirkali hiyo ne hifadhi ya hahe wa Omar Rebel ngamjibu na mbukaya raisi mzaman Hamid Abdallah Mohamed Sambi ne sirkal ya hahe do wasubuti wato wale kalima ne lugha ya ukaya Mohamed Bakar ne sirkal ya hahe rais wahelesi wa mjijengo la Nzuan colonel Mohamed Bakar ne sirkal ya hahe ne force de la gendarmerie d'Anjoua, Inurambao FGA, wa Omar Rebel. Et à Hambale Kalma Yulondobi, Sambi, Raisi, Mzaman, Ahmed Abdallah, Mohamed Sambi. Banda, Hazambaïda et Sir Kaliaha. Ibrahima Inusano, no Kadakarma et Sir Kaliaha, et Amruna Dunia. Ya Kadakam Zima Mengonima, Oana Chama, Wahe Sir Kaliara is Mzaman Ahmed Abdallah Mohamed Sambi. Amruna Dunia. Kajaka directeur Amruna Dunia Ibrahima Inusa Nono Kajaka mritsoka uyonsi hakamtangazaji haruma yezi ya Sambi o wato wale kalima ne lugha ya ukaya e sirkali ya rais mzaman wa helisi wa lanzuan lamjije ngolanzuan ne hifadhi ya hahe force de la gendarmerie d'Anjouan. Wa Omar Rebel, Gamsisi Ndiyo Nambe Ukaya, Ourais, Mzaman, Ahmed Abdallah, Mohamed Sambi. Sibahi, Hazamba, Hardi, Hazifanya Zitendwa, Hatekeleza Zitendwa, Hauka, Hachemeziza, Halae Mihono, Obonze, Haparae Jumuya Yamadola, Hende, harumaze mimbar za he jumuya ya madola hende harumaze mimbar za homo jawa Afrika hende harumaze mimbar za homo ja za tsanganya zensi za Kiarabu hende haruma homo ja ya he mimbar za he zensi zirongoa we lugha ya Kifaransa oyef hende hamba ukaya raisi Wahelesi wa Lanzuan, wahelesi wa mjijengo Lanzuan. Yena e sirkali ya hahe. Ne hifadhi ya hahe wa Omar Rebel. Na mjuhe mnangarie, rijuhe rendera mtowe. Ye jumuya ya madola, ONU, Umoja wa Afrika, OIA, la Ligue des Etats Arabes, l'OIF, l'Union Européenne, Ye Faransa, ye Tunisie, ye Soudan, ye Tanzanie, zensi hizo ne makungumanyo mahuyao ya hedunia ya tsanganyika na wazima. Nele jeshi la taifa na maendeleo la nchi ya hatu, wakahenda, mzuani, wende,
ou afanya une yambao rétablissement de l'ordre en juin wende wam déloger wam towe colonel Mohamed Bakar raisi wahele siwa milki lanzuan ne force de la gendarmerie dans juin ha ismu ya ukaya wanruao hawa tuhumu ya ukaya woma rebel Ibrahima inu sanono tide ya towale kalima ilo ye daula ya komori de ya subtisha ya hakikisha ya parae dunia hazitendwa wahaja mzuani waja wafanya ye retablissement yani ye débarquement ya boti johanza nilongoze nsulongoza FGA parce que FGA wo hafu hauka wo hatoolwa ranzile tare himengo mili na nsanu ya homezi wa mars mahazi huzili na nane hazima hati wa iwambao FGA daina insirkal ya raisi wa helesi wa milki Lamji Jengo Lanzuan. Et tarehi yo isaihisa. Bandi harma wana wakomori waka harma et force de la gendarmerie. Dans juan, bandi ya hao wa reintegre dans l'armée, harma ya AND, bandi ya hao wanji ya harma ya administration publique, bandi ya hao watilwa harma mashirika ya daula, bandi ya hao wahundwa na robo, bandu ya hao, wenji wa hao, nguwao masivil, nguwao marainya hamandami, karsu juwa, sena, ya ukangabo hindu, ngabo institution, sena, harminti inu ya mbao, FGA, kamrejezo bahanu ya hao, sisi wana wa Komor, mimi en tant que journaliste, nsujua abaha ranzie tarehi mengo miili na san ya homezi wa Mars mahazi huzili na nane ya ukaya tena ngabo force de la gendarmerie dans juin FGA nsujua eka yongiyo waongo ambao mimi ngamjosubutini zambe kayo ngiyo amjosubutini zambe abaha ya ukaya wao marebel ye kayo ngiyo hata nabaha wao marebel si zambandro ya ukamimi shabakati l'internet ya msujua ya ukabafanyishi mahakama ya hele kosa sambi Yaliriha Mohamed Bakar, Ngobonze, Rahaka Jahukumla, Njalijua, Ekasilijua, Ashhad an la ilaha illallah, wa ashhad anna Muhammad Rasulullah, Nsulijua, E mahakama ya orahanja ya ishia, walanja ishia mahakama, ya he esirkali ya hae, walanja ishia mahakama, ya he ye force de la gendarmerie dans juin FGA. Mimi, shabakati l'internet ya, gamambo kaya, msu haraya, wanawa kaya, harmai FGA, wanjia harma lejeshi la toifa na maendeleo, yabona abaha, hawaliyo harmai nsinu, watola wamba ukawotsi wana wakomori, msu haraya, izona tarajia, titarajia, Mahkama ranzi ili rirahate le suala la raisi mzamana Mohamed Abdallah Mohamed Sambi ya vania esirkali ya Mohamed Bakar ne force de la gendarmerie dans joie ya ukaoma rebel le suala ilo bandi ya hawa vania lo vana Tohma, le suala ilo la tohma ilo, ilavimu, walavimu alirahase, mahkama.
mahakama dwa lazimu warahatse wahose wandu wao izo ndizo shabakati la internet ya yambao shabakati la internet ya amru na dunia kasi na dawa ya haitsoka uyonsi daina mwana chama ya kaharma ya serikali ya Colonel Mohamed Bakar shabakati la internet ya yani Ibrahim Inusa kasi na dawa ya hahe daina mwana jeshi ya kaya harma force de la gendarmerie d'Anjouan. Gamjo Canada wa ya hangu ndamina yemrikao hakamana chama wa serikali ya rais mzamani wa helesi wa milki la mjijengo la Anjouan Mohamed Bakar ya tsokubali ya ukaya ya daula itsanganyana wazima Gamjo Canada wa ya hangu ndamina ye mwana jeshi ya kaharme force de la gendarmerie d'Anjouan inuramba au FGA bandi ya detare imengo miili na nane ya homo isi wa mars mahaziuzi ili na nane ye dunia warisanganyana wazimane le jeshi la taifa na maendeleo wajawarekeza imishinzi wazima le lorilo na unification ya heda ula ya hatu ne arme ya hatu wandu wao ikawa jawamba lelongwa uma FGA wandu wao ngari wanonao kabati FGA tena FGA hafu saye c'est la fin des haricots c'est la fin des haricots yensi inu giona giona ndi giona AND ye AND iyo giona groupe de sécurité de haute personnalité ye AND iyo giona force comorienne de défense ye AND iyo giona gendarmerie obafuni mwio ya he AND ngabo police nationale ils ont des institutions étatiques régaliennes zabaki zilio harme daulain kabasi FGA sena e kangabo wana wa Komor wanzawike ngabo FGA sena basingarambao si singarambao wao ma rebel njachabanu nje ni farie FGA amruna dunia Njachabanu njeni fwariye FGA au kabati FGA. Si jabanu ni enchelezize, porto parole, wa wana wa Komori, wa kaya harme FGA. Ya rongo wao lelo ono ya FGA. Ni mtanabahishe ya ukaya, ya na plus de FGA. Kabati FGA. Njaja nje nfariye mdu wakamisi nfariye mdu. Njaja banu nje bahari. Ye mkalimani wambo. Suwa dizan. Mkalimani wahe FGA. Gwambo nguwa unadawa ya hao na Ibrahim Inusa nono. Nguwa unankodo ya hao na Ibrahim Inusa nono. Njaka ujabanu nje nifanye mea kulpa. Ya ufarizi. Ya uhara, hauka misile wa ushangazi wa haukati sambiae daula inu. Mimi, Ibrahim Inusa nono. Sambiae daula inu, yani de eta major. Ilonaze mvu. Za hele jeshi la henti inu. Juzi lewa ntwararu. Zirongowa etare hine. Ya humwezi unu wa septembro. Mwazi uzili wa 20. Sirongoza ye forso ya henti inu AND si titre tanzi asi sinye ya uka nswelewa arme republikain iso usa haistehi ye exekute ze desizo za justice si one sando wao duwalona imizinga yode eta major yode leje shila hatu nswari ya hata Hata vanu na bala. Wallah.
Nswaria. Gam cité hi ze institution régalienne. Gam cité hi AND. Le tingwe kula ki jeshi la hensi. Chansuliria. Amduna dunia. Si subuti. Si wagabili. Walona mizinga ya hensinu. Walona yezi ya hensinu tsamba. Non, non, non. Kar Jakubal. Kar Jakubal en armée. Républicaine. Une armée républicaine. Ils sont en train de citer ces décisions de justice. J'ai général Salim. Amre j'ai eu un yab. A hukum lo. Hata sababu ka hatuhum lo. Harmum jarada. Wa colonel Combo. Yauka gutuhum lo. Ne daoula kayemzim. Gutuhum lo ne mahakama. Yauka yemzim amengoni mwandu wa uwa général Salim. Ha ungu juo on faut. Wa général wa colonel Combo en foine général Salim hatum lo harmum jarada wa Combo yauka gutuhum lo ka hamua haungu chuo wa muwa emduwa haka hende hafungwa général Salim haka hende hafungwa mahamili na mezia waza haja haka hukum lo harma kurdasis wakawa mfungamba desia sambi. Je vois que l'État c'est une continuité. Haja hukum loa à l'unanimité. Et ma hakim, wakaum hukum wa kubali wansi pia. Yaukaya, général Salim gen nickel. Kasina hatan tonto. Harma mjarada wa colonel Combo. Yaboye sharia il a dimuye AND wa exécuté. C'est une décision de justice. Yo. Ware Jeze général Salim, Haruma Zedwa Manazahi. Zaki Jesh. Kada jola ou lavimu, yabe Haruma conseil. Haruma conseil de discipline. Wakatika ou hahukumulane. Ne makam. Hamba katina foti. Awe joka ou lavimu, yare Jey. Hein? Yenja gabilie aende, na hamba zekweli. Ye aende wa juu hawa bala mizinga. Wajawansa. Emana watu juu hawa bala mizinga. Wajawansa hana wajoka samba nongo za kweli. Yode mana nambaga mi intouchable. Dabon rongo wao haruma sharia. Dabon juu wao izonambao ka izonambao nga mambo nongo za kweli. Za mtangazaji. Badie kawa jamba ukaya. Ye aende. Wajaba kwa wale mahakama yala, yala mahakama ya ndrabu. Ye mahakama ya kawuhukumu general Salimu. Ya he kurdasizi ila, yala ila kurdasizi ya ndrabu. Wala wafanya penzelea, shekangali stehiyo. Ze institution etatiki, ze institution regalieni za hensinu, general Salim, nge mavulumu. Nge mavulumu. Yo, yo nsuhu, nsufaria mdu, wala nsufaria sirkali, wala nsufaria aende, waodo walone mizinga, nonso wagabili tamba. Paske mimi nga mzuo, ke hazi inu ya kitangaza jabo titoero ya hangu fidia. Hapo kumrujoka unshangaza. Kumrujoka unshangaza. Bahari nge na mali, bahari nge na mvu, bahari nge na mizinga. Isufi, nsikaze mrundabu. Nsambe ndrabu. Nsitie mbahuma. Harma enti. Izo kweli. Zala vimu zamba. Yabo la vima zizamba. Yabo la vima zamba. Yabo. Gamwe shelezi izo. Wanzo wa shangaze ibura ima inu sanono. Moi je suis un guerrier. Sirditi nunia. Wanguju. Wanu mifundi mlikoli. Si jojo andensi hazinu ndejei harme la kre nsomese ni unde mapesa. Shati tamani. E hazinu hazini tukufu. Ni fanyi. Ya wonga mjuo ze konsekansi za heze hazizinu. Ya waka mlushangaziwa. Misile wa ushangaziwa hauka handani. Mime asuli ya hangu migerie. Misi shangaziwa. Mi mduan kodo. Awa mdu na ke mduan kodo na jokangu jagabili mduan kodo hamandaye. Ah, mimi mwanakodo.
Misi nejo ujaka ushangaziwa. Wansojo ushangaziwa ne misi nga ilo kandahani, ne ilo jandarmeri, sina ushangaziwa. Ni wandu waka udoka ma FGA. E kalelo. E FGA. Ya kaya. Ya hisa. Razima e onkade uousa uzimi ha hatu. Gwanza uwede wa jihenti. Wadwamba woma FGA. Abo. Abo kwa problemu bo yusufa jihadi. Abo kwa problemu. Bo azali, bo raisi azali. Abo kwa problemu. Ya abo kwa problemu. Ça y est, c'est la fin. C'est la fin de l'FGA. C'est fini. Il n'y en a plus de l'FGA dans ce pays maintenant. Ça y est. Ça y est, on peut la ouïe ça. Wawana wa Komor. Wa Tukuf. Wa Ungwana. Wa Komor. Et Kem Kalman. Yaka Harmale Tengwe. La Wawana wa Hema FGA. Gourongo na rongowe en tant que citoyen comorien. Chati rongowe ono ya FGA parce que abam mti entièrement kodo. Kabasi FGA tena. Amru na dunia. Kabasi FGA tena. Yem hun wa hele jeshi la hensin yohamba colonel Yusufa Jihad. Badeka Yusufa Jihad ngutu jayambi. Je ne sais pas si ya un contrôle. Wa oui. Yauka garanzao rende usoni karsoanza reje ringoni. Garanzao wana wonsi pia wakaharma ye FGA. Ekawa kubali wa reintegrewa. Ganzo abire harma ze conseil de discipline za la vie yo mahakama. Mahakama ya kijeshi yo mkinshia. Mahakama ya kijeshi zo conseil de discipline za kijeshi zo karna udorzinjie. Hawiye mahakama ya rungowe. Wanu kolonel Mohamed Bakari ngobonze. Katsujwa huja. Ema naso ujwa huja indi. Delekosa edaula inu wa mtuhumu. Delekosa edaula inu wa mtuhumu. Shone shatonge za so ujwa ujabanu. Nasika tuamba ukayatije. Naje. Hawkaye mwana mkomoro. Watwania yo ujwa ukiri. Mbujwa udisu. Nujwa upotelewa. Harumaze kwa maana zahari. Yoke tutonge za ukabu yeti mkomoro. Ye mkomoro. Eke daula. Yono mafaka ya ukaya. Nuflani. Zwamana flani. Hakana zwamana. Hazitekeleza nai. Wanuanza wa mdoge za harumaze daula. Ha. Izo. Zenzi ya zonti pia zo ujwa ubulwa. Ge ngarzaniyo. Uka nyua komoro. Mhaba. Mdungu izo na hamba itarihine. Gamdungao lelo izo nambao lelo tarehe sita. Kamna ujamba mdiwaza izo na hamba. Na izo na hamba itarehe nne gizo wawi. Wawi gizo yabo. Gardanio kwa onkade uo. Wawisa uka. Sina hata. Mba umani titi ya hangu damina mru. Yema rebel watu humlo. Ya ukaya wakada una General Salim. Ya hamba sinami. Ya hamba de daula. Idaula de hamba ukaya. Wakada una General Salim. Watu umlo harma umjarada. Wa Colonel Kombo. Woma rebel. Wasi nono. Pourquoi? Il faut laisser nono en paix. Msufari amduna dunia. Malakoto kaushidande nebano go. Amduna dunia. Nsufari ya mru. Mana kojo shidande ni mbano ngoi soka uyonzi. Yonga mtoreo. Kojo shidande ni mbano go. Kamu yoka unde ni mbano go ujondema mzinga. Ujondema mkode, ujondema igongonife. Ngeekana kahufa.
bari si joka ya banu harme hazi numru hufa sinai nubai shahini manada mugu joka hufa ya bo mimi nsura mru garza niyo kaya mhaba mhaba kamjo haba ni wa komor lesu ala la hele shirka la komor telecom ye daula ya komor sirkali ya azali irendwa wanaladu ifanywa wanaladu ni Archimede yani irule watan la farine lelo e sirkal nge shemezao ba le komor telecom yitsimbi za itswambwani e komor telecom yitsimbi za itswambwani ata sababu yindi wakati kao ikana zwamana yakawende sale shirika ilo ndro umara mgomnd hafanya zinji za jibia wandwa hazi wa hele shirika la komor telecom hafanya zinji za tambisha wandwa hazi wa hele shirika la komor telecom sha ze objectif zika au rendez-vous manan wakati ya kautolo harmaze dwamana nele fitina la beshe wa azali zahe hurmone zahe hurmone inu ya nyumeni inu ya jale lwe sirkali wa ikubali sirkali lwe jange kubali ye hurmone iyodi ya kautongeza umara mgomri ya tolo ya pulashe hitwa de hurmone ikao enamna umara ya kaya kubali ya irenge hakubali ya irenge shaitike harumumba ni mahele shirika la komor telecom shaike societe à part de la komor telecom ike obavuni chase faida zike za hele shirika lelo sirkal hamisoban mwishi ya lebarasa la mawaziri la vila kabli ya yaban likubali ya ukaya ye hurmone nge jao ije yenstorewa hafaida nzima ya ukangwa dhaniyo ya ukaye hurmone yonge joka huja ije isaidie zila zizingiri mbali na mbali zile mao le shirika la komor telecom la lisababishao le shirika la komor telecom li timbi, la timbi za itswambwani lende la hui ekangal joshinda lijane bufe d'oxygen liruhusu le shirika lishinde lijue lihime Boya kale shirika li salizama. Yaho, le fitina. Latilo la kautolo, la kautoa umara mgomdi, li swandi sayabo hata sababu de hurmone. Oui. Ya umara wakati ya kauroha, komor telecom ha hasindi. Oui, ulio director general, Waele shirika la komor telecom lelo. Mlajao. Haka sekretari general. Wahe wizara ya he zemal. Ewa bili ya kabondu. De sekretari general. Wahe wizara ya he mawasuliano. Bwana Mohamed Salim Dahlan. Wei ulo direktor wahe ze por za komor. Waono wandu waili. Wakahadhir. Wakati kao do umara mgomri ya kaufanya ipasasyon teknik ya onese isho ya honsio harmale shirika la komor telecom buyaro hao. Miliari shenda na milioni majana marandaru ya odo mapesa ya stakabadhishiwa Archimede. Miliari shenda na milioni majana marandaru mapesa ya shikomor de ya kaya harmaze trezorori. An espèce. Ikao SMPCF wakaya 4 miliard za komor telecom harma ye bank ya harma societe ya financier hatu ya SMPCF 4 miliard environ nge ni yaka exim banki na harma ze banki za dunga yao Archimede hakana objectif nzima objectif ya hahe
nous amis ça. Le shirika la Komor Telecom, l'ici et ma pani, a failli dans Zima, y est tellement irréboju. Oui, missionnaire, Archimède, mercenaire, missionnaire, mercenaire. C'est mon son qui sont zéro. Namigam Ose, Nizambe, missionnaire, mercenaire. Ya poula, Niba Majini, ya ma patata ya lobinguni. Ils ont garé sur ma cama. Banda haja haja ha hunde ma pesa ya uyon tipia. Et ha kaufanya. Banda nguanzu ya zamise. Ya miso ya ha hedo zamisa. Le shirka la Komor Telecom lisihe mapani noye telma ijo uju habo juu. Hafanya hede hatungu ye proje ya he 4.5G ya ndrabo. Demission ya he 4.5G ya he connexion haut débit ya ndrabo. Ya huja ya towe 3G ya kaya kweli ya he Komor Telecom ya kaya ya ka asli ya ka hende say Komor Telecom ya hadaye ya sirkali ya azali ya hadaye ya sirkali ya azali ya itie mawe homatsoni ya mbe ngujano usta arabu wanyumeni kaongo jojo ushindane daone konkuran wa ha wa hele shirika la Komor Telecom we lotelma ngujano hindu shambao 4.5G e 4.5G iyo omjo wa hayo ikaulazimu miliari ndaru mapesa ya Shikomor. Izo kaja zifanya yeye ya zitia hende hadubu harumazi la kesi. Za hezema ali umara mgomru ya zihanti handi sotunga. Gutungo 4.5G ardi ya zime. Ze antemi zonti pia za he 3G. Za kaza wa hiza hansi wa yavo ne mamudiru wa zamani wa bilahar male shirika. Ikao ye e 3G iyo ye Komor Telecom ika fonksyonel. Rikao hunda koneksyon si ma kliyan sha habaliya ukutubul hawthi ukutubul hawthi wahone sa azaline sirkali ya hae uka halaho binguni. Halaho binguni hende harwa wa hindu shambao 4.5G ya 3 miliar. Ehe, eze 6 miliar. 600 milyon zabaki. Haka uzifanya. Ili ya zorose. Ya ngamize. Le shirika. Hende, gamjuao. Yehada, nele salale, nele pansole. Laka ya haruma yezi ya ikililu. Ya heze centro komersial. Zandrabo. Zaka uundwa. Harume mabavu yonzi pia ya he Komor. Mfano de la mwali. Mfano, mzima de la mwali. Ika ilo jumba. Ika oloku. Rahane la Komor Telecom la volo volo ranzi. Eze centro commercial izo. Izo centro commercial. Ika yao. Yema patron. Yani yema eze entreprise. Zaka unikiwa wezi waha. Eze centro commercial izo. Wakao surfacture. Wakao gonfle. Ze facture. O wakati Archimède ya haja. Waja haina mnuguso bala facture ya hae ya jaimi la Archimède. Kami minga muinyo le shirika. Wakati wa ikililu, si kaufanya hazi ya centro commerciali, misa mihuli.
Sikaufanya hazi ya santro komersiali Hahaya. Sikaufanya santro komersiali Washili. Sikaufanya santro komersiali Mzuani. Haina mduye balase fakturi hizo. Yejase gonflewa. Zejase gonflewa ze fakturi hizo. Ili ye direkteri ya hundo mkato wa hae. Wahe antreprise wa hundo mkato hao. Ze swara faizozo ntipia. Zirumishi, zemali hizo, zikaziwa harma mtiriri. Ele shirika harma muda wa lahadha, lijihundu kali jakana hata, hata na lelo kali sina hata, mba hindi tsoka uyontipia, harma ze trezorori, zahe, ele shirika. Eda ula lelo izinga manyiha, COVID, eda ula lelo izinga manyiha mashaka ya empo. Le shirika la Komor Telecom kali tushinda. La jibu 200 million par mois. 200 million par mois kali tushinda. Wakati kau harme yezia ikililu. Eda ule kai kau tsahama pesa. Wakau shinda oto wa 500 million. Milioni majana masanu. Aba hangwa uharma milioni jana wa 20 na milioni jana wa 20 na sanu. Yabo na mono wa uziro. Wakalansi za le shirika la hatu. Je rais azali ine sirikali ya hae. Je bwe mahakama. Kazinu lambao lelo zinu. Zinu lelo zinu lisambao bahi. Zinu li zambari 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 zambari. Gar zambao ngar zambao ngar jo zamba. Apo. Wandu walo ya wajoka udo shangaza uwandu. Ngar jo ukangari wanaunda sina wandu walona mali. Walo tayari ya urenga hata ma mercenari nuwaritsahe. Sha karsuaria. Paske indensi ya hatu. Si jojibi wekati funsi feitanda juu. Ukati swani wade silala sifu. Sha nife hata sababu densi ya hangu kasamba. Zembizi jirio harme densi ya hangu si uliliwa. Koso nma zembi. Zijirio harme nsi hangu. Sha hau kweli na mbenrongoza kweli. Yode mana ritarajiao ya ukaya. Ema kama ya hatu ngarlindao haukawa mjarada. Mhu wahe cour des comptes. Waheze haziza hao waisa wazifanya. Zinu nambao zinu. Zisangizo harma maanzishi. Ya hema hakama ya juu cour supreme. Yabunga mina tomaya. Yauka beshwa edaula. Ibirili wa honsongweni. Sha ngejo ujujusa usiku. Gamombeyo, gamombeyo, gamombeyo zedua. Mnyezi mgu ya janlia usiku ra isazali. Mnyezi mgu ya mbe ushinzi. Ya mbe nida. Ya ujusa ze dosye zinu. Ili ya ishiliye shabakati l'internetia. Ridungane rijuse toifa la kweli. Izo lizo nuombe yao. Haukagari aminio kangabo zinji zifanishi hao. Zifanishi hao nro. Shaharma ya mivainu. Ngabo manya. Narikerathi. Umji wa unroni. Unusi wa hoa lalao unroni. Umji wa unroni. Unusi wa hoa lalao unroni basi. Unua hemasiwa. Sase la capital federal. Omji wa unroni kwa una ujwa urengwa anotaji. Voti hata nkado ne. Ye oranji watsungo uhundi haukaudu watende. Eza jirindi. Narambilo ye mwana yanzuya zalwa banu. Narambilo ye mwana yanzuya zalwa banu. Narambilo ze sibuzi. Narambilo ze sibuzi. Eda ulanga nyashiri. Ye voti za ho umera wa moroni ngo sojono shi hakado nda kado andani orange kado abili orange kado araru orange kado yane orange hai karansi zenrabo Hasana Muhammad Ali di inumara abili sena enye Hasana Muhammad Ali di inumara abili reye lui mer de la capital fédéral. Et ça, tu l'indis.
Ibanu kama nzomu ribehenda hu. Amanzomu ribehenda hu bwa unroni. Ega manzomu ribehenda hu bwa unroni. Mlalao unroni. Hauke unroni inusia hanyu ni mlalao hunu. Sonsi pia nga sinafumvu harma unja unroni. La johanzali ziye mafiti. Yanu, ya hemiji ya zingizaye unroni. Riso johanze hemiji ya zingizaye unroni inusia. Yonsi pia yudo paru wa moroni. Hemiji ya dunga ya wonsi pia yudo amba isodezi arondisma. Za homji wa unroni. Kariransi, eba tani ngeni gosi. Yedau la ifamana hanyu hindi, tena. Rekur, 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 rekur. Haina usiku rekur. Hii. Hata zaurisa. Shiengo shinji upasa mruaibu. Hata zaurisa. Tosa, nasalam, hojuu ya hanyu ala barakatila.